Mama Charity, Kaluki, Ngilu, Our Excellency the Governor of Kitui. Thank you very much, Bwana PS. Right Honorable Raila Molo Odinga the Fifth, PS, CS, Munya, Governor, my colleague, Mheshimiwa Kiraitu, Mheshimiwa Lujangapo, Ngoje ni kidogo. Asante sana. Thank you so much. Thank you. Viongozi wote ambao wamefika hapa siku sana sana kina mama na watoto wetu. Hamjambo. Nisalime mugeni. Nisalimieni hapa juu, nisalimike asante. Nyinyi mweseo. Nyinyi ni jirani zetu. Na kwa sababu niko na furaha sana niseme asante sana kwa governor, kwa CS Munya, kwa PS, kwa kutuleta pamoja na wale wanawake wamesimama hapa na watoto wetu, tukisema sisi tukiwa na foundation huko nyumbani ambazo zinaweza kushikilia familia zetu, tunataka tu kidogo kusaidisi na familia zetu zisimama imara. Hii ni kusema siku ya leo tunasema asante kwa sababu baba amekubali kuja kuwa hapa na kina mama na watoto wetu. Niseme ukienda nyumbani ukute mama ako na watoto na hawana chakula, yule anapata shida zaidi sana ni mama. Mtoto akiwa amemaliza shule hana kazi ni mama anapata shida sana. Ukiona mama ambaye na hii nataka kuongea kidogo, baba ukiwa rais wa tano wa Kenya, tafadhali kila siku ukiongea uwaelezee wa Kenya wanaume wote waheshimu wanawake. Jameni, vita kila siku nyumbani ni ya nini? Tumeona vijana wengi wakipiga wanawake. If you beat a woman, if you are violent to a woman, you are not an empowered man. You are very, watuwezu kaelewa we ni mwanaume wa aina gani. We unapiga mwanamke kwa nini? Unapiga mwanamke kwa nini? Juzi tuliona kijana akipiga mwanamke. Mwanamke ni wa kubeba vizuri kama mayai. Mwanamke unamupiga kwa nini na mikono yako? Mungu alikupatia mikono, utafutie mwanamke chakula na upeleke chakula nyumbani kwa watoto na kwa kina mama. Unatumia mikono yako kupiga mwanamke kwa nini? Hiyo ndio kitu sisi kina mama tunasema, hiyo ni lazima igome mara moja na tuwe na familia ambao ziko na happy families. Ile ingine, na nimesikia sana vile baba anasema atatupatia uongozi ambao utaangalia maslahi ya kina mama. Na hii imeanza hapa leo kuweka pesa mifukoni kwa kina mama. Ukipatia mwanamke pesa, hiyo pesa inafika nyumbani yote, hakuna dururu itaenda nje. Lakini ikiingia kwingine inatembea tembea nyumbani, inafika kidogo sana. Kwa hivyo tujaribu sana kuweka pesa kwa mifuko ya kina mama, ili mzee watoto waangaliwe sana na kina mama. Si kusema wanaume msiwe na pesa, lakini pesa yenu inapita kamoja kamoja, pia mkimalizana na kamoja kamoja, kakwota kanyama kakwota, mnafikisha watoto na mama kanusu kidogo sana. Jameni, baba weka pesa kwa mikono ya kina mama, na pali utaenda wewe tutaenda na wewe, na ni kwa sababu tunajua utatuweka kuangalia maslahi ya kina mama pali wako. Ukiwa ni Meru, Mkamba, ukiwa ni Mkikuyu, ukiwa ni Mjaluo, ukiwa ni West Pokot,
sisi sote kina mama wa Kenya ni kitu kimoja. Ndio tunaona siku ya leo ni siku ya muhimu sana. Si kwa kina mama wa Meru only, lakini kina mama wa Kenya wote. Na nauliza wanaume wa Kenya wote wafanye mfano kama hii kusaidia kina mama nyumbani. Kwa hiyo machache, ningependa kuuliza baba yule atakuwa sasa rais wetu wa Kenya wa tano akuje hapa aongee. Na niseme hapa, mulikuwa mumesema baba hawezi akatembea mlima. Si hapa ni mlima? Ametembea au hajatembea? Munamfungulia mlima? Nionyeshe na mkono ikiwa mmefungua mlima. Ah! Sasa ikiwa anatembea mlima, huko kwetu atateremuka Ukambani. Haitakuwa. Niseme, nataka nimalize my CS na PS. Kwa sababu sasa tumeanza kutembea mlima, Niseme hapa, hii mlima naona tumetembea. Lakini kwetu ni kuteremuka. Ukamba ni huyo wote ni kuteremuka. Hapa muko na counties mbili. Huko Ukambani tuko na tatu. Tushikanishe mbili hapa. Na huko kwetu tatu iwe tano. Tutampatia counties tano. Tutampatia counties tano. Nionyeshe tena nikienda Ukambani niwaambie nimeionea. Na yule alikuwa amesema ati baba hawezi katembea mlima, ati yeye amechukua kifunguo ya mlima na ameweka kwa pocket yake, ambiwe imefunguliwa na wenyewe. Si hawa ndio wenyewe? Si nyinyi ndio wenyewe? Mtu aache kupika kiburi hapa akisema ndio mimi. Sasa tunaona anaenda kulia huko ngambo, America na Britain. Kwani kuko Kura huko? Shame on him. Asante sana. Asante sana, asante sana. Thank you. Asante sana. Thank you. Thank you, thank you, thank you. Makofi kwa mama. Okay, now I will invite the governor of the county of Meru so that at least he can introduce to us the other governors who are here. His Excellency Kiraitu Muronge. Tafadhali.